do me a favor after umemaliza nitie wa mali ya ita kutumika. Hello Murembe. Mina jua ile ingine Murembe swa. Murembe te. Murembe mia. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Langu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kuja hapa kusema pole kwa rafiki yetu wa karibu, rafiki ambaye katika maisha yetu ya siasa amechangia pakubwa. Kama vile Mheshimiwa Speaker Marende alisema, ni kweli tulikuwa na yeye kule bugeni. Mimi nilipofika bugeni pia baadaye akakuwa speaker, na yeye kusema ukweli tangu wakati wake hatujaona speaker ambaye anaelewa mambo ya bunge kumliko. Hatujakuwa na speaker ambaye ameilinda bunge kuhakikisha kwamba haijatekwa nyara na executive. Hatujakuwa na bunge tangu wadogo ambaye wabunge wanaheshimika kama vile walikuwa kiheshimika nyakati zake. Sijui wakati wake kama ni kweli, lakini wakati huu mimi nasikia kuna choo mingi, mikutano mingi inafanyika kwa choo, sio kule kwa chemba. Wakati yake ungesikika umefika pale kama pale ulikuwa umeenda nyumbani. Ilikuwa order bwana Kioni. Kwa hivyo Mheshimiwa Speaker, tumekuja kusema pole kwako. Kwa miamba yangu na familia na watu ambao wametoka sehemu tumetoka, tumekuja kusema pole kwako. We respect you, you are an asset of this nation. So when we take journey to come and say pole, it is because we value you and we know what you mean for this nation. Hata kwenda mbele, mimi naamini ya kwamba uko na uwezo wa kuchangia pakubwa. Wakaaji wa eneo hili tulikuwa tunasema Emhaya. By the way, Speaker Marende ndio alifanya tujue kuna constituency inaitwa Emhaya. Tulikuwa tunasema Emhaya. Lakini hapa tuko na mzee amefikisha miaka 95. Wewe yako angalia ni mingapi, ujue ni ngapi inabaki ufikishe miaka 95. Alafu angalie mambo ambayo mzee amefanya. Yaweke maanani. Yafanye yale yale. Ukienda kinyume na yale ambayo amefanya, wewe utaenda haraka kuliko pengine vile dunia ingetaka. Kwa hivyo sisi nasema pole tena, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Lingine ni kusema tu vile Waititu wamesema hapa. Amesema maneno mingi, na kule tunasema God is good and all the time, for that is his nature. Wow. Lakini pahali tumetoka tuna ingine kidogo tunaongeza, na ni hilo Waititu wameacha hapa. Ruto lies all the time and all the time Ruto lies, for that is his nature. Chidwe. Hiyo ni mambo ya kule tumetoka. Na ni kusema ukweli, nimesikia mheshimiwa senator ambaye naheshimu sana, tulianza naye zamani kule UDF, akisema ya kwamba tukue kiburi yetu. Na tutapambana naye. Uzuri ni kwamba yeye pia naona ananyemelea na anataka kuja kula kiburi hiyo hiyo. Kwa sababu namuona kwa broad based government ako pale wanasubwana subwana kidogo, lakini vile namsikia safari yake ni hii. Usikaribie huyo jamaa. Osoti, wewe ni kali hapa kamera hapa Vihiga. Lakini nataka kukuambia, mtu mwenye anaweza daganya Waititu, anadaganya Waititu, na unajua Waititu ni mang'aa, wale wanaitwa watu noma. Na alidaganya Waititu mpaka Waititu wanachukua safari ya kuja kutuletea habari yake. Wewe ukikaribia pale mkiwa na mheshimiwa ambaye naheshimu sana anaitwa Oparanya, mnaweza kuta mnaenda hiyo njia. Na usichangae, usichangae kwa sababu
Hii ni mambo ambayo ulimi we umesikia kitu inaitwa chicha cha sijui nini, mchoi inamalizia na adani. Lakini kuna mambo machache ambayo nataka kusema. Ya kwanza, Kenya haiwezi endelea vile iko kama payslip iko namna ile tuliona mwisho wa mwezi uliopita. Na mwezi huu tena itafamiwa ushuru ambao wajenzi walikataa umeanza kurudishwa. Haya mambo tukiyakubali itakuwa mambo magumu sana. Lakini yangu ya kunichangaza ni kwamba mimi ninalisha ng'ombe. Na juzi niliona serikali imesema ya kwamba watachaja ng'ombe milioni 22. Na hiyo ni jambo la maajabu. Kwa sababu wewe kuna chajo ya ng'ombe, lakini watoto wanakufia nyumbani na mahospitali kwa ukosefu wa chajo. Ng'ombe na mtoto ni nini iko na maana? Ni ng'ombe. Hata saa zingine kweli sisi viongozi tunakaa kama ng'ombe tu. Haro, leo hii ni watu wangapi wamekufa Kenya hii kwa sababu ya dialysis? Ni wangapi wamekufa tangu hiyo kitu inaitwa chi iletwe? Kitu haieleweki. Pale bleni mtu alikuwa anaenda hospitali anafanyiwa dialysis kwa gharama ya serikali. Walikuwa anaenda hospitali wanafanyiwa kimo ya kansa kwa gharama ya serikali. Leo hii ni vivo tu kiorela orea. Alafu unatuambia wewe umepata ufunuo mpya ya kuchaja ng'ombe. Na watu wanakufa kwa sababu hawana dialysis. Pia na kanisa muangalie hili jambo. Nimesikia huyu mzee amesema baada ya maneno jioni kwenda mbele watu wazane. Na ni jambo nzuri. Lakini chunga ukikula GMO, chakula ambayo sasa koti wamesema tukule tupande, unaweza anza kuzalisha mambo ya ajabu. Tuko na serikali ambayo haitujali. Kwa nini waruhusu chakula ya GMO ianze kuletwa hapa Kenya? Mtu mmoja akikuza GMO hapa Vihiga, apande mbegu ya GMO moja, one farm, Vihiga yote itakuwa Vihiga kitu ya GMO. Inagonga kilomita 200 pande yote. Kwa hivyo pia hiyo ni hasara nyingine kubwa ambayo tumeletewa. Na pia tunaambiwa lazima uwe na license ukitaka kukuza mambo ya bananas. Kwa hayo mengi na wachache, Kenya imevanyika mambo marabili. Twice. Nimesikia mzee amesema mliguza mlima. Na ni kweli, iko kijana alikuwa anaitwa Kachagua. Nikamwambia hii koti itacheza dance mwichoe piu. Na hiyo mambo yote ilifanyika ikiguza mlima usiku. Sasa tunataka mchunge. Mkichunge, hata unajua mheshimiwa Oparanya ni rafiki yangu. Mimi nilikuwa nafikiria yeye ndiye atakuwa waziri wa finance. Hata yeye aliguzwa akapewa wengine, lakini ni sawa tu. Gachagua alipoguzwa, nikafikiria rafiki wangu Musalia Mudavadi sasa ndiye atakuwa deputy president. Hata ya kaguzo ingine ikaenda piu. Hii jamaa chugeni na Kenya marabili. Baba alipofanikiwa kwenda pande ya EU, tuliambia mheshimiwa Kalonzo, hii gari bado inaenda, rukia twende. Tumekuja hapa, tumefuata yeye, na ni yeye ndio kiongozi yetu, anatuongoza katika operation okoa Kenya. Ile ingine ni operation okoa Sakayo mwenye tumepatiwa mambo ya mahubiri hapa. Na mimi nataka kuwauliza, wewe uniambie uko pande gani ya Kenya hii? Uko katika operation okoa Sakayo ama operation okoa Kenya? Haru? Operation okoa Kenya. Na tuko na dereva hapa anaitwa Kalonzo Musyoka. Na wacha niwaambie, kwa sababu hii gari tulipoingia tuliweka yuki ndani, akodani, na ako sawa, ndio anachukua nauli.
Mimi niko pale nje na gonga bao. Watu waingie. Kufikia leo sikizenza. Kufikia leo zile kaunti ambazo zimeingia kwa hiyo operation kwa Kenya. Hesabu kwa vidole yako. Ya kwanza Isiolo. Ya pili Samburu. Ya tatu Laikipia. Ya nne Nakuru. Tuko na Narok. Kajiado, Nairobi iko operation kwa Kenya. Machakos, Makueni.